Hey! Allah! Oh. Allah! Yeah! Yes! Washirika walikuwa ananiambia ukweli. Washirika walikuwa ananiambia ukweli Simiyu. Unakula bibi yangu. Oho ndio mkazi wangu. My friend. Yes. Yesi ni yako. What you saying my friend? Secretary mzima. Eneo mkazi wangu. Unaongea nini? Nanzi. Unaongea kuhusu nini? Wewe ni Rondri. Ewe Rondri. Useme unaenda kwa mganga, umeenda mganga akakutanganya mimi na kulala bibi yako, si ndio? Si hata kwa. Umeenda kwa mganga akakwambia mimi na kulala bibi yako wewe mtu wangu wewe. Si mimi nitakuchapa, nitakuchapia huko kwangu. Unichapia kwangu. Ndio kukupa. Kwangu, unichapia kwangu. My friend. Okay. Usiwahi cheza kwangu. Alafu huyo mganga unaenda ni mgora. Ati mimi na kulala bibi yako. Au mkulangi. Okay. Leo ni lini? Leo ni lini? Si leo ni Sunday. Saini saa ngapi? Tuseme umepata bibi yako hapa, si ndio? Saini saa 6. Chiku mwenyewe, hizi nguo ni za bibi yangu na hizi ni za kanisa za chama. Mwape ni mliandikisha, ukiangalia hii nguo ni kweli ya bibi yangu, hata makalio yenyewe imetichora. Mkazi wangu mwa mima, yani simi mbona uniheshimwe? Hizi nguo, unasikia bura? Hizi nguo tulishona kwa kanisa. Zinafanana. Ungejuaje nguo ni bibi yako alikuwa amevaa? Wara holi, unatumeka jina. Unajua juzi nilikuwa katika ndoto. Nikakuota umeenda kwa mganga na kumbe ilikuwa ukweli. Unaona sasa ukiongea. Unaenda kwa mganga juu yangu. Ndio kukupa. Nitakuchapa Simiyu. Nitakuchapa. Acha madharau buda. Unaona? Kama unataka basi bibi yangu, unipee wako pia. Nimeoshia nguo zake za kanisa. Yes. Saa 6 tu nimeanika nguo. Eh. Hey. 20 draw. Unasikia wewe? Kwa ganga huko unaendanga ndio umeenda ukaambiwa hivyo, si ndio? Buda mimi ni mtu wa kanisa na leo ni Jumapili na mimi nakuanga chama ni kwa kanisa yetu. Sitaki mimi ni secretary. Sitaki tupigane. Mimi ndo naandikaga makaratasi. Okay, senenya, sitaki tupigane. Si mimi nakuheshimu kabisa. Wewe ni secretary ambaye ni bibi yangu, lakini nimekuambia next Sunday wacha nioshieko hata bibi yako pia nguo. Yes. Yes. Allah. Waje ni moshe nguo. Si umeona sijui kuosha sijui laundry. Eh? Sunday nioshe bibi yako. Maana yake unamaanisha hii nguo ni ya bibi yako? Ni nyanya yako. Waje tusome Biblia bro. Naweza kuokoa hata ukue mshirika wangu. Uniokoe na bibi yangu kimoshia nguo. Wewe kwanza hebu toka hapo ndani wewe. Ningekusomea Marko 16. Allah. Inasemaje?